Ernest Mafimbo Ndamu, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Ndugu waandishi wa habari, leo tumemaliza baraza letu la robo ya kwanza ya mwaka 2024-2025. Lakini ndani ya majadiliano yetu pamoja na utekelezaji wa robo, yako mambo mbalimbali ambayo tumeyafikia malengo hasa kwenye utekelezaji, lakini yapo mambo mengine ambayo bado tunaendelea nayo kuyatekeleza. Mengi ya elimu tunaendelea nayo vyema, lakini pia upande wa afya tunaendelea nayo vyema, na kwa kiasi fulani pia miundombinu sasa inaanza kutupa matumaini, hasa baada ya kupata mradi huu wa DMDP ambao tunatarajia shughuli zao kuanza zitakuwa mwishoni mwa mwezi wa 11 ama mwanzoni mwa mwezi wa 12. Mradi huu kwetu ni muhimu sana. Kama unavyojua, Kigamboni inakuwa kwa kasi, idadi ya watu inakuwa kwa kasi, lakini pia uwekezaji wa viwanda nao unakuwa kwa kasi. Lakini na taasisi mbalimbali zilizo katikati ya mji na hasa za elimu za juu, maeneo yao yameonekana kwa sasa yamekuwa ni madogo, na hivyo sehemu ambayo wanapumlia ni kwenye maeneo yetu ya Kigamboni. Wanakuja, tunawapatia maeneo ya kutosha kwa ajili ya kupanua vyuo vyao. Kwa hiyo katika hili tunajua kuwa baada ya miaka kadhaa ijayo, si muda mrefu, Kigamboni itakuwa tayari ina population kubwa, lakini pia ina uwekezaji mkubwa, na hivyo kuwa na uhitaji wa mambo mengi ikiwemo na maji dawasa kuongeza uzalishaji, kwa sababu ni lazima wajiandae kukabiliana na hiyo hali ya ongezeko la viwanda pamoja na idadi ya watu, lakini na mambo mengine. Lakini yako mambo pia muhimu ambayo kwa robo hii tumeyapanga na yako kwenye hatua za mwanzo za utekelezaji. Tumepanga kuwa na miradi ambayo haswa vyanzo vya ndani, lakini pia na vyanzo vya serikali kuu, tuendelee kuisimamia vizuri, tuiwekeze iwe pia ni chanzo kikuu cha mapato ya ndani ya halmashauri yetu. Moja ya uwekezaji huo ni pamoja na halmashauri kuwekeza kwenye kituo cha mafuta, ambacho ukifika tu pale polisi wilaya upande huu, kama unaelekea mjini mkono wa kushoto, utaona kuna mabati yamezungushwa pale, ndipo ambapo sisi tumewekeza kituo chetu na tuko kwenye hatua za mwanzo za ujenzi. Lakini pia ndani ya robo hii tume hatua ambazo tumeshaanza hasa za kujenga hosteli. Tumeshampata mkandarasi mshauri na tumeshaanza clearance ya lile eneo kwa ajili ya hosteli, lakini nalo pia tunaamini ikifikia hatua ya kukamilika litatuongezea mapato yetu kwenye chanzo cha mapato ya ndani. Lakini yako maeneo mengine pia, Masaki tuna jengo letu ambalo kuna wawekezaji ubia na sisi, ambao pia nao watakapoanza kazi hiyo ni moja pia ya chanzo chetu kikubwa, kwa sababu kule tunatarajia tuweke apartment ambazo tunajua zitakuwa zinaipatia halmashauri fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo kutika maeneo haya kuna mambo ambayo tumeshauriana. Serikali kama serikali wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuendesha hizi shughuli za kibiashara. Kwa hiyo tumebariki kuanza kwa mchakato wa vyombo ambavyo vinaweza kutusaidia kwenye kusimamia haya mambo ya kibiashara, ili kusiwe serikali tuepuke kurejea yale mambo ya miaka 1980 yaliyopelekea mashirika ya umma kuonekana kama ni shamba la bibi na kushinda kule. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumejadili na tukasema iwe ni hatua ya mwanzo, na sisi kama madiwani tupate muda wa kujifunza na kupata uelewa wa kuweza kulielewa jambo hilo. Jambo hilo ambalo ni la SPV, yani special purpose vehicle, hasa kwenye maeneo ambayo miradi yetu ni ya kibiashara. Tukisema tusimame sisi wenyewe inaweza ikatufanya tusiyafikie malengo, lakini tukiweka hivyo hicho chombo kwa kila mradi, ama ni moja kwa miradi yote, au kwa kila mradi tukauwekea ule wa kibiashara, tuna uhakika kwamba tunaweza tukapata maendeleo na tukapata manufaa
na pia tukajikuta kwamba halmashauri tunaepuka kuwa na mambo mengi yenye hoja ambazo hatuna lazima ya kuwa nazo.